Tumeona pale you are with Chira from day one. Tulikuwa na pale kwa prison na Chira, kwa court ulikuwa na Chira. And of course watu wanasema another thing yenye me lead to the Chira kuwa na depression and so on, kukunywa mingi. It's the case that was lying in court. That's Chira versus Azziad. Maybe do you can you comment on that? Okay, I can't comment, yes. But the only thing I can say, Azziad, I hope you are happy now. Because everything happened. Kichoto ambayo imefanyika, I think ni juu yake. Chira was so stressed at atabaki ndani. Kesi inaweza enda hivyo ibaki ndani. Chira was drinking a lot, yes, because anajua kuna kesi. Kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea. And then Obidan pale pia alinsista akisema Chira died akibeg Azziad. Is it true because ulikuwa close na yeye? Okay, the only thing nasema, Chira used to say sorry 100 times, a million times. Chira kila anasema I'm sorry Azziad, but Azziad never forgive him. Azziad never kwa ifikiria. Hope wako happy. Utashi niyo guilt kwa maisha yako yote. So much has been said about Chira after alikufa, and you and Jude ndio mmekuwa close sana, and we know that. Maybe these speculations zote, watu kuongea wameongea mingi, wenye walikuwa pia wana predict kifo yake, and right now he's normal. Manzi, you as a friend, mwenye umekuwa close to Chira, you've been always there for him. What can you comment on that? The only thing that I say, ma, sijui kama nitacomment kitu hapo. I'm so hearted. Can't lie. I've never been hurted like this. It's a brother mwenye ameenda na hata si amini ameenda.